Naam, karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Tuendelee kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako pande tofauti ikiwa ni swala zima la tetesi za usajili. Na leo moja kwa moja na kupeleka mpaka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wachezaji tofauti wanahusishwa kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo msimu huu imeweza kuishia nafasi ya pili kunako ligi kuu, lakini pia vile ilifanikiwa kufika kunako finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kuna baadhi sasa ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa wewe mtazamaji wa Mlacha Media, kama bado sijakupitisha kuwajua baadhi ya wachezaji hao, lakini pia wewe unaweza ukaandika comment yako, unafikiri ni eneo lipi ambalo Wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuweza kuboresha ili kurudisha kikosi chao kwenye makali kuelekea msimu ujao. Tunaenda kuangalia kabisa. Eneo la kwanza ni eneo la goalkeeper ambalo ni eneo anacheza Musa Pimpin Kamara, ambalo eneo hilo bana limeonekana kukosa mtu ambaye anashika nafasi ya Musa Pimpin Kamara, ambapo anakosekana. Tunakumbuka kwenye mchezo wa nusu finali kunako kombe la CRDB Confederation Cup, mara baada ya Musa Pimpin Kamara kuweza kuumia, aliingia Ali Salimu ambaye na yeye aliweza kuonekana kabisa hawezi kufiti kabisa kama goalkeeper nambari 2. Na Wekundu Msimbazi Simba sasa wanahusishwa na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya JKT Tanzania. Huyu ni Yakub Sulemani ambaye hivi sasa tayari ameshajihakikishia nafasi kunako kikosi cha timu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars, na tayari pia amejumuishwa kwenye kikosi ambacho kitashiriki michuano ya CHAN. Huyu ni goalkeeper wa JKT Tanzania ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia eneo lingine bana ni eneo la beki wa kulia kwa maana ya eneo la namba 2 ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana wanahitaji saini ya Mwaikenda ambaye anakipiga kunako klabu ya Azam FC. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba wameonyesha nia kuweza kumhitaji mchezaji huyo ili kuongeza nguvu kunako eneo hilo la beki wa kulia. Lakini pia licha ya Mwaikenda kuhitajika kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba na mhitaji Ibrahim Keita wa TP Englebert Mazembe ambaye pia anahitajika na klabu ya Dar Young Africans. Lakini twende tukaangalie pia eneo lingine ni la beki wa kati. Hapa ni eneo ambalo anacheza Chamoka Rabwa pamoja na Chefondo Maloni, miongoni mwa wachezaji ambao pia wanahitajika na Wekundu wa Msimbazi Simba kuongeza nguvu kunako eneo la beki wakati ni huyu si mwingine ni Wilson Nangu ambaye pia naye anakipiga kunako klabu ya JKT Tanzania. Mchezaji huyu bana anahitajika kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la beki wakati. Twende tukaangalie sasa eneo la namba 6 ambapo anacheza Yusuf Kagoma pamoja na Dibra Fernandez, lakini pia Okejefa ambaye naye ameonekana kushindwa kupenya kabisa kunako kikosi cha kwanza katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Eneo hili bana anahitajika Musa Bala Conte ambaye anakiitwanga kule kunako klabu ya CS Faction ya nchini Tunisia. Wekundu wa Msimbazi Simba wanamtazama mlinzi huyo wa raia wa nchini Guinea kama msaidizi mzuri wa Yusuf Kagoma. Tunakumbuka pia Wekundu wa Msimbazi Simba alikutana naye kunako hatua ya makundi ambapo mchezaji huyo alikuwa akikipiga kunako klabu ya CS Faction. Lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezaji huyu lazima watapata competition kwa sababu ni bonge la mchezaji. Lakini pia nimepata taarifa kwamba baadhi ya vilabu kutoka Scotland vinahitaji huduma ya mchezaji huyo, lakini pia klabu yake imeweka dau ambalo wanahitaji
wapewe ili waweze kumwachia mchezaji huyu ambao ni bilioni 5.2 za Kitanzania. Kwa hiyo unaona ni namna gani bana mchezaji huyo pia ana thamani. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kufosi kwa sababu mchezaji huyu amebakisha mkataba wa mwaka mmoja. Mkataba wake unaisha 2026. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanapambana kuona namna gani basi wanaweza kupata saini ya mchezaji huyu. Lakini eneo lingine pia bana ni eneo la namba 8 ambapo wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana tayari wamekwisha kukamilisha saini ya mchezaji Morris Abraham ambaye alikuwa akifanya mazoezi na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tayari mchezaji huyu amekwisha kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala tu la kutambulishwa mara baada ya dirisha kuweza kufunguliwa, dirisha la usajili. Eneo lingine bana ni eneo la winga za pembeni hizi, kwa maana namba 11 lakini pia vile vile namba 7. Miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa pia ni Jimmy Cloud Girumugisha, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema sana kunako klabu ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani, lakini ambayo hivi sasa inashiriki ligi tofauti na ile ya Sudani kutokana na machafuko ambayo yanaendelea pale kunako nchi ya Sudani. Lakini pia mchezaji huyu wekundu wa Msimbazi Simba wanamshawishi kuona namna gani basi anaweza kujiunga na klabu hiyo ili kuongeza nguvu kunako msimu ujao. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanatazamia msimu ujao winga Girumugisha, winga nyingine yupo Elie Mpanzo Kibisawala ambaye pia Girumugisha atakuja kuchukua nafasi ya Joshua Mutale Budo ambaye ameonekana kukosa kabisa nafasi, lakini pia uwezo wake umeonekana haujitoshelezi kwa 100%. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji ambaye anakipiga kule kunako klabu ya ASEC Mimosas. Huyu si mwingine ni Ekua Ange ambaye anakipiga kunako eneo la namba 9 ambalo ndilo eneo anacheza Lionel Ateba pamoja na Steven Dese Mukwala. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba pia wanataka kuboresha eneo hilo la namba 9 kuona ni namna gani basi wanaweza kufanya kikosi chao kuwa na makali kuelekea msimu ujao. Bwana, hayo ni maeneo tu baadhi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa kusaka saini ya baadhi ya wachezaji kuja kuongeza nguvu kunako klabu hiyo kuelekea msimu ujao. Lakini pia cha msingi sasa kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii yake michezo. Kama nilivyokuambia, mimi nitaendelea kukuletea taarifa zote ambazo zinahusiana na tetesi za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, langu jina ni Innocent.